Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Nimefanya vitu vingi, watu nimewasaidia, wengine nao nikawaajiri kabisa. Umeelewa? Hasa mwisho wa siku wao kaanza kunisema, basi mimi nikafilisika. Nilipofilisika tu nikatafuta tena kazi, mambo yakawa at least sasa mambo mazuri. Yaenda yameenda tena bado watu wakaanza kunisema, nikaenda mtaani wanaanza kusema, "Oh, nina na nini? Kaninepa, maana ni kibao." Umeona? Tena sasa hizi mimi nikaacha kazi. Sasa najilaumu kila kitu yani lazima waseme watu. Umeona kama sasa hizi hapa? Mwisho kwa nini? Nimekunda kishenzi yani. Nilikuwa mnene sio kama hivi unavyoniona hivi. Hali tu ishakuwa tofauti. Muone hadi hapo ninapoongea yani, yani naongea kwa kitu ambacho yani kinaniumiza sana ni see shit. So of course naumia, naumia kitu ambacho kimeweza kunitokea watu waliziki yani kunisema tu mimi. Naweza nikaenda hapa. Ah, unamwona? Sio nina na nini? Maneno kibao. Bora tu nife tu nifanyaje? Sasa wewe dada, sio unanisaidia mimi nikutana hapa. Unaweza kanisaidia chochote? Yaani hali ni hali mbaya. Sia kakaangu, mimi cha kukusaidia hapo naona wewe. Yaani bora tu ufe. Eh? Bora ufe. Ah. Ife.